alinyenyekea na kutii hata mauti ya msalaba. Naomba nikuambie, hakuna namna utamiliki na utakuwa na uwezo wa kutawala ulimwengu wa roho kama hujajinoa kwenye eneo la utii na unyenyekevu. Haleluya. Kwanza kumtii Mungu. Kwanza kumtii Mungu. Usingangane kutitii watu wenye unafiki. Anza na Mungu kwanza. May everything start with God first. Usitake umoja na watu wakati umefarakana na Mungu. When we are called to unite as a church, we must be ready to unite with God, our source. Biblia inasema wazi kabisa, unaweza ukaanza kulia mahali fulani, umeona familia haina umoja, familia haina umoja, familia itakuwaje na umoja wakati ninyi upande huu mnamtaja Yesu, upande huu anaenda kwa waganga wa kienyeji? There is no unity there. Unity kubwa inayotokea ndani ya familia ni pale ambapo Mungu mmoja anatajwa na wote. Lazima utakuwa unang'ang'ana watu, watu waje wakae, utaitisha maombi. Unaitisha maombi. Na sasa zingine utajiona kama watu hawatii na wewe kwa sababu unaitisha maombi, wanakuja wawili. Mshukuru Mungu wa wawili. Walipo wawili watatu, niko katikati yao. Usingoje kuleta ukoo mzima, hapana, hawa wawili wanatosha. Hata hawa wawili ni unit. Kuna watu wamejikuta ndani ya familia, wanatamani familia zifanyeje? Zifanyeje? Ukoo ufanyeje? Sasa wakati unang'ang'ana kuunganisha kwa maombi, wenzako nao wana miungu yao wanaoisimamia. Usitegemee. Hakuna maombi ya namna hiyo. Ni maombi ya nje ufahamu. Ni wazi Biblia inasema mtakula mweza moja na mashetani. So ni kweli utaendelea kuwapenda, utaendelea kunyenyekea kwa, lakini hao watu ni mpaka wa unite na Mungu ndio mtaongea lugha moja. Unapomuomba Mungu unity ndani ya familia, uwe na hakika kama familia mtaongea lugha moja, kama mnamwabudu na kumpigia goti Mungu mmoja. La sivyo, kama wengine wana miungu yao na nyinyi mna miungu yenu, mkikutana hapa katikati lazima vita vya Dagon na sanduku la agano vipiganwe. Utaamini kuna mahali utaongea hata vibaya, lakini watakuinukia vita, kwa sababu sio wao, ni roho zao, zile roho zilizo ndani yao zitaanza kuleta vita kwako. Sasa wao utaanza kung'ania, jamani tuwe na umoja. Hawawezi kuwa na umoja na wewe, kwa sababu kuna roho ndani yao inawatumikisha. So a true unity must start with one God. Ukijua namna hii utaumizwa na watu wanaosema hamna familia, kwenye familia hii hakuna umoja. Na ndio maana mkifika mahali kama familia, kama familia, siongelee kama mke na mume, naongelea kama familia. Unanisikia kitu nasema? Mkaweza kuita ukoo mzima, watu wakaja, wakaacha kutambika, wakaanza kunena kwa lugha, toa sadaka elfu za shukrani. Yamkini mnatembea kwenye hiyo neema na uji, wengine hata yamkini hicho kitu hakipo. Watu wakaacha mbege, wakaanza kulia na kumtafuta Mungu, familia ikamlingana Mungu. Mkifika kiwango hicho, kama uko kwenye hiyo neema, tafuta muda wa kwenda kufunga siku tatu, kimwambia Bwana asante. Maana hiyo inaitwa neema. Hiyo inashindikana kwenye ishu ya mke na mume tu. Vipi kwa habari ya familia ya watu 100? So mtaongea lugha moja kama mnamsema Mungu mmoja. Kama upande mmoja anatumikia mashetani, anaenda kwa waganga wa kienyeji, ana kafara, amejitoa nafsi yake kwa shetani, hamtaongea lugha moja. Hamtaka muongee lugha moja. Ndio tafsiri ya Yesu alivyosema ya kwamba nimeleta upanga ulimwenguni. Do you know? Nisikilize sasa, ni uweke wazi hivi. Kuna watu walipookoka na ndoa zao zikafa. Si kwa sababu wokovu ni mbaya, hapana. Mume aliyekuwa naye ni wa ufalme mwingine. So hamtaongea tena lugha moja. Inamchukua Mungu kuamua kumbadilisha, ama kesi kaishia hapo. Kwa sababu unashangaa wewe umeshamtafuta Mungu, umeamua kujitoa kwa Bwana Yesu, alafu kesho mwanaume huyo huyo anakupeleka kwa waganga wa kienyeji na kukusacrifice. Na saa zingine utakuwa mama mzuri kabisa, unanyenyekea kwake, unalia hadi na machozi, lakini utashangaa na hasira na wewe kama farudume. Shida ni nini? Ni kwa sababu tayari hizi ni falme mbili zilizokutana mahali pamoja.
Nataka nikusaidie, unapoomba Mungu aunganishe familia yako, kuna mambo ya kuyaangalia ya kwanza, huyo Mungu aingie kwenye hiyo familia. Njia rahisi sana ni kuhakikisha wokovu umewakuta ndugu zako. Wokovu upenye mpaka kwa baba yako, upenye kwa mama yako, upenye kwa ndugu zako wawili watatu, upenye muangalie kwenye wokovu kwenye familia. Wakati mwingine kaa angalia familia yako, ni watu wangapi wamekaa na Mungu sawa sawa. Ukijikuta ni wewe mwenyewe una kazi kubwa ya kuomba kuliko watu wote duniani.